Senior Dave TV. So ndo nilikuwa nawaambia hiyo siku mkikuja nilikuwa kwa ndolo. But nilikuwa nataka munishike ndio nikuje nitishe pesa zangu. Juu nilikuwa naitisha pesa siletewi. Nikiamua kuitisha ndolo ananikatia simu. Nikiamua kuitisha Tom ananikatia simu. So hadi mkinishika nilikuwa nisharudi mkanishika ndio nikuje nitishe pesa ya pesa yangu live on camera. Juu nataka haki yangu. Juu mimi nilifanya kazi na niona na kulanga. So aina haja ni nyanganywe nikiona na kuna venye naweza fanya nirudishe pesa zangu. Naisa muuliza swali. Muuliza. Kwa ready kuuliza. Kwa hizo nguvu zako unatumia. Kuna mpahali uliona either Tom ama Dola kilipia pesa. Mimi nafanyanga kuweka tu mtu maneno aseme. So hadi wakisema ndio maana wako wanajua kenye wanasema. Unapata wamesema nilimpatia hii pesa tena nikamtumia tena akanipa cash. Unaona? Mimi namweka tu vitu aropokwe. So mimi hadi hawa ni bahati wamekula juu. Kuna ile msemo inasemanga kwani ulirogwa na mrogi akakufa. Au hadi ni bahati juu wao niliwakulisha nyasi. So mpaka ile sauti tulipata ya Tom akiongea ni wewe ulijifanya wewe. Tom akiongea kwa simu. Ya Fred. Ya Fred za nili set Tom sound mbili. Aongee na sound yake na aongee na hii sound ya huyu. Nilikuwa nisha master. Iyo time nilikuwa ngapa. So, nilikuwa nimeekea Tom sauti yake, aonge, tena ataongea tena kama Fred. Officer. I'm confused. Maneno iko hapa. Saa zingine, so, unajipea sikio yako ndio inakuwa, inakuwa mdomo ya chakula. So, hadi venye mulinishika, na nikawapeleka kwenye mwa mwingine alikuwa, juu nilikuwa nisha choka. Juu, huyu mtu, akona deni yangu ya 5K, 5M million. Anilipi. Najaribu kumuitisha, ananikatia simu. Na yu mwingine, ako na 1.5. So nashangaa, mimi niko kwa kichaka. Kazi tu ni kuniambia, fanya hivi na hivi. Na kulipa. So mimi nikaona, aina haja nitesekea kwa kichaka. Na kuna venye naona, ni kama mtanisaidi. Mtanisaidia mkinishika. Juu nitakuja niseme, wanipe haki yangu. Sasa apart from Tom and Dolo. Na huyu mganga mwingine. Umeassociate na watu kina nani? Mganga mwingine ambaye uleua. Sasa umewaifanyia watu wengine ama ni hawa tu? Kazi nimekuwa nikifanya kwa sababu ndio nimetoka kukuelezea. Mimi sina kazi. So nikipata tu kazi yoyote mimi nitafanya. Bora nipewe pesa. Kazi nimefanya mingi. Nikuuliza swali moja lingine. Umeua watu wangapi? Watu ni wengi. Siwezi kuexplainia watu nimeua. Juu mimi nikiua nafutanga hiyo kitu kwa memory. Ndio hii kitu nairudishanga kwa watu wa familia, unapata unalala kiota. Huyu mtu amekurudia. Unamuona usiku sasa ukilala kama ulifanyia makosa unaanza kumuona. Na iseta hapo sasa hiyo ni mambo yenyu mnashughulikia huko, mimi naifuta kwa akili yangu. Swali lingine ni unasema kuna siku ambao sasa you were just hovering around. Na you decided kuingia kwa Senior Dave's studio. Kwa mnajili ya kutafuta msichana. So hapo nikifanya hivyo niliona Tom na huyu Ndolo ni kama imeanza kualemea. So wacha niwasaidie. Wasaidia kwa sababu kuna pesa walikuwa wameniambia watanili. Kwa njia gani sasa? Sasa mimi nilijifanya mtu nimekuja hapa. Nimeambia Dave, mimi natafuta mtu. Kuna venye naweza tafuta mtu. Na juu ni mzuri tukaanza kuongea nikajiambia sasa mimi wananijua supermarkers. Mchawi wa Juja ndio huyo. So on behalf of those mimi nikakuja hapa ni alijiita mchawi wa Juja. Ndio huyo sasa. Mchawi wa Juja. Supermarkers. Mchawi wa Juja. Lakini si kujua. Hamkuogopa hii mambo ya uchawi. Sasa nikiitaja hivyo. Mchawi wa Juja. Nikiitaja hivyo. Nikamuuliza akasema hiyo ni nickname. Nikijiita hivyo kuna vena kwa nimewaeka. Msistuke. Nikijiita mchawi. So mnaona kajina tu. Akatunikale kwenye watu wanajinini. So mimi nikaona hawa wamelemewa. Mimi nikaamua nikuje nimejipiga introduction. Mambua sasa nimeenda nikarudi sasa kwa kichaka. Nikalala nikijua kesho hadi naona kwa kioo
kesho kuna mtu anakuja. Mm. Na huyu mtu ako na mahusiano na Tom. Hadi wamelala na Tom. So hiyo siku tukikuja hapa sasa ni ile siku sasa. Tumetoka hapa the following day sasa. Hiyo siku tu tumeenda huko tumekula kuku na chips. In form of sasa mimi ni mwanaume mzuri, nimespend na kuna pesa fulani na nilikuwa nazo za kushika mtu kudanganya tu yani hawa kufunga hawa macho ni wadanganye kuna pesa alinichukulia ndo nikamchukulia mto mtoto. Sasa hawa walikuwa wanajua hivyo. Lakini mimi najua kwa akili ndio maana nilikuwa nacheka hapo hakuna kitu inaendelea. Hadi hizo kuku atukwenda kukula. Tulitoka kwa hii mlango mimi nikadisappear. Na mama nikamfunga macho akaenda kwa Tom. So tukikuja hapa the following day hiyo siku tukitoka kwa hii mlango vile mlituambia twende. Mimi nilidisappear na nikaeka mama mind wewe sasa unaweza rudi kwa Tom. Leo siku alilala kwa Tom. So akikuja hapa ku claim ati mtoto wake nimemchukua jia dhao sita ni Tom, tulikuwa tumeongea naye akaniambia huyu madam akikuwa kwangu watu wanaweza jua. So fanya kile utafanya arudi huko aseme mtoto. Ninyi unasumbua. So tukiwa hivyo madam alikujanga hapa. Akakuja akasema bodyguard. Ati nilichukua mtoto juu ya dhao sita. Na mimi juu huyu alinipigia sasa nilikuwa nimerudi in form of mtu hadi unaweza niongelesha nikakuja. So on behalf of ati nimekuja hapa officer. Dhao sita. Haina shida. Tukiwa hapa huyu madam akasema ati nilichukua mtoto wake. Na mimi nikamwambia ulichukua ngiri sita kwa kitanda chini. Ndio tu tufungi hawa watu macho wenye na washinda wakituangalia angalia hapa. Na nikaamua sasa nijiachilie. Vile walinishika nikaamua enough is enough. Sasa nimefika point hadi silipwi na nafanya kazi. Hadi wakinipiga nilikuwa najua hawa kuna wanaweza nisaidia pia mimi nipate haki yangu. Jinimeshi nikiambia huyu ndolo ako na 5 million yangu na hakuwa inilipa. Ilikuwa inafika usiku nimemaliza kazi ananiambia kesho. Kesho. Sasa nashangaa hii kesho itafika lini na bado mimi niko kwa kichaka. Naona? Naye huyu Tom 1.5 akiwa tu kwa ofisi ananiambia wewe fanya hivi nikienda huko. Fanya hivi. Hadi kiburi alikuwa nayo. Mimi nilikuwa nimemweka. Ala t-shirt sasa muone ako right but alikuwa wrong. Sasa? Mbona ulikuwa unataka kumaliza senior dev? Acha nikuambie. Si mimi. Mimi ukinipea order uniambie. Kuna mtu pale ananisumbua. We bora tu umeniletea picha. Na nimefanya mambo yangu. Mimi nashughulika. Bora tu umeniambia kuna pesa nitakupea. Ni hivyo. Ni kama sasa tuseme uende kwa daktari. Mwambie niko na shida. Kitu ya kwanza atakupatia ni dawa. Atakwambia ni pesa ngapi? Pesa ngapi? Ndio sasa tumekunywa dawa anaanza kukuambia ni pesa fulani. Hadi utastuka. Sasa huyu mwenye alikutuma. Huyo mwenye alikutuma. Alikuwa na reason gani? Alikuwa aweze kumuoa. So alikuwa anataka huyu achizi achana na bibi yake. Bibi yake walikuwa Anita. Ndio maana ulipata Anita kuna pale alipotea. Alibio, unaona? So ilifika point sasa kwa Tom tumekuja na huyo mwanamke but huyo mwanamke alikuwa amebeba shindano. Na nilishuku, nilistuka sana kujua huyu amejua shindano kuna pale ilifichwa. Na nikaona kama nimeishiwa na nguvu. So vile ulikuja kujuaje hapo kwa hadi nilistuka. Nilisikia amesema angalia shindano kwa panty. Nikashangaa nguvu zangu kwani zimeanza kuisha. So aim yetu ilikuwa ni tudunge Dave shindano akufe. But mimi sifanyi hii kitu juu ya kupenda. Ni venye sina kazi. Kama ningekuwa na kazi singekuwa nafanya hizi vitu. But juu kukosa kazi kama naendelea na hizi vitu. It's okay, Mr. Yeah. Dave. Yes, I mean it. Na pia kwa Fred. Fred hakuna pesa aliguza. Ni mimi nilizika kondoo ya ndume. Ikiwa uhai ndio afutwe kazi na asingiziwe kila kitu. Yeah. Iko sawa? Umeongea? Na sasa mimi naweza enda. Na kitu moja ningependa kuuliza ofisa. Kwa nini umpea nangi namba ya simu? Namba ya simu hatupea nangi kwa sababu ya kusumbuliwa.
sababu ju, si tunataka unaambia mtu anakuja mtuenda pahali penye utaji kwa sababu yes guys ningeuliza hivyo kwa sababu wakati Stella alikosekana jaribu kutafuta hawa watu wengine ulikuwa unajifanya wao sipati acha nikwambie mbona ulikuwa unanitafuta unioni kwa sababu ulikuwa na pesa yangu na singeendeleza kazi bila hiyo pesa. Ndio maana ulikuwa unajaribu njia zote kunitafuta kama mwanamke, kama mwanaume unanikosa. Sinalamika kuishia mtoto unajina. Sasa nilikuwa nataka tu agree kitu moja, unaona unaelewa kila kitu. Sasa si maneno. Mimi naweza enda. Sasa si maneno naweza kulifaa yote kwako ya Tom na Fred bila uko najigeuza na una. Hapana kusuluhisha, sasa tunaongelea kuhusu kusuluhisha. Atusuluhishe jambo lolote kama hakuna pesa. Na naweza maliza hii kesi mimi niende. Mr. Yeah. Christopher. Yeah. Now you can shut up. Yeah. Mr. Ndolo. Yes. Wewe see ofai kutoa judgment. And in this case specifically I'm not here to give my judgment. Yeah. But what I can do is to give out my findings and write a report. Mr. Dave. Yes. Yeah, you remember that this job I was given by Jonathan. Yes. Yeah, but at some instances it can force me to at least give out a judgment to some. Well, utakaa hapa kwanza. Kaa hapa kwanza. So I want to give out my remarks in a nutshell. That the man has coughed everything that he has and he knows. And again, with the investigation that since we started this investigation, we've actually come out with a clear evidence and a clear suspects who are supposed to be in and those who are supposed to be out. I think we've tried that for those people who are charmed, we've released them. And I know you know the code that I've used to release them. Hakuna mwenye ajui hiyo. Mr. Freddy, you know that? Yes. There is a code that I've used to release them. Yes. The code is, according to the Constitution, there is nowhere stated that for those people who have been charmed in which way you can sue them. Are you getting me? So those people were charmed, and that is why I said that even if it is justice, it is a justice that was supposed to be done in a round table. So the way mkubwa, we've done it. Mkubwa, those people who use charm, yes, cannot be sued or maybe they cannot be sued. Taken to court or rotten they can jail. You cannot sue someone who is using charm offenses, you know, unless otherwise even if they kill the whole world, sometimes they can't be sued. And sometimes it is hard, but if only you have a clear evidence like this one. You see? So this one is using charm or okay. Is like a witch doctor, but at the same time is also interacting with people just in a physical manner. You see? Whereby is using some tricks and also killing. So that one, we can use that one, the surveillance footage that you've given out lastly. Why not that one? I could not have detained him as I am going to do. Are you getting me? Because yes. you have the surveillance footage, right? So with that framework that I've used, I want to say that for those people who have gotten their justice, like Mama Stella, she has gotten the justice that she deserved.
Miriam, even though we've not finished, you know that, because there is some money which you are supposed to retrieve from the family, right? We've released them. That yes. is my remarks. We've released them well. But if there will be some notch of information that may be needed to be investigated, I'm there. But only if they are inclined with the Constitution. Are we getting one another? Are we getting one another? So in terms of charm offenses, tumemalizana nayo. But ile, yenye itakuwa inaenda na code, and also it is entailed in the Constitution, I'll be there to go through it to bring them back to book. Like one, Stella and Miriam, I don't know whether their cases will be left like that. Iyo waende wamalizane nayo, but hii mambo ya kuchukua mtoto na kuuza. Unaona, kama mamake yule mtoto atakubali kuwa, ameridhika. Because remember that woman went through mental torture. Family used money. So getting back their child back, I think is not going to be enough. Right? Maybe there is something that they will also need. So that one, I'll know the way I'll deal with it. To Mr. Fred. Please. First of all, I want to say sorry. Because getting into the root of the case, the weighty part of it lies to your opponents. So I want to make it an assumption that truly you are two officers who are working, but you are like a hyena and a sheep in the same in the same manger. So you know the way you will deal with it. But according to me and the report that I'm going to forward over, I have no clear evidence to carry on with your case. Officer. Yes. Let me interrupt. Use this for a condom. Oh, it's okay. I think you get me. I know in the code of conduct and ethics of our work, there is what is called defamation, libel and slander. I know that. I know you know that. So you are the person, after being reinstated back to job, you will know what to do to your. If you are going to carry on with the case, you go and sue your fellow, and then you face him in the court of law. Because even as we speak, he's detained. Mr. Tom is detained, right? Yes. So, if you're going to add another case, well and good. But remember to carry the full evidence that you have. Right? So, officer. Yes. Yes. Kwa sababu, aliona hiyo ndiyo the right path to follow. Mm-hmm. So, sini mimi ningeomba, unijaribie. Na hata usipojaribu hiyo mimi, nisema ukweli itakuja kujulikana. Na ndiyo hiyo, sasa leo tumeweza kujua kila kitu. And so, hata nikirudi kazi, sina shida na yeye. Yeye nimemwachia Mungu. Because that one is just like a revenge. I don't want to revenge. So acha mahali yako ama tukipatana wapi, ajue alikuwa amenikosea. Sababu ameniharibia sifa kila mahali.
Imagine kuna watu wa familia yangu wengine atuongelesha nani. Kupitia hiyo maneno. Waliniekea maneno mingi sana sana sana. I get you. Na saa hii hata nikitembea hapo nje kuna watu wameniita majina sana. But mimi nasema as long as sijafanya hivyo, nilikuwa nimeamua watu waongee. Kuna watu watatu uwezi wadanganya. Uwezi jidanganya, uwezi danganya shetani na uwezi danganya Mungu. So me, I knew the truth. Na nilisema itakuja wakati Mungu atakuja kunisaidia. Nilikuwa nitoke huku. Na nilisema siwezi toka huku kama hii maneno haijamalizika. Kama mimi nitapatikana na makosa, mimi nilikuwa nimekubali nipelekwe ndani. Hakuna kunihurumia ama kufanya 1 2 3. Juu mimi kukuja huku, wajua ilikuwa inauma sana. Watu familia wakisikia kuna pesa ile umepewa na wanalala njaa. Sa ile pesa yangu nilimetumia pesa mingi kuokoa bibi ya huyo Tom mwenyewe. Naona anafanya ananifanyia hivyo na nilienda nikaokoa bibi yake kwanza. Ndio huyo baadaye alienda akamuua. Unaona? So mimi kenye nitasema huyu mwenye aliua ni bibi yake, lakini sio mtoto yake na sio mama yake. Ana hiyo right ya kumuua ama kumpangia hiyo mambo na kukidnapping vitu kama hizo. So hiyo action itachukuliwa na wataona tu vile watafanya hiyo. But mimi kenye nitasema, ukiandika hiyo report yako, siwezi kuambia andika Fred ana maneno yako hivi na hivi. Ni wewe unajua kenye utaandika kwa hiyo report yako. Sitaki kukuambia waende wadike hivi na hivi. Nimejaribu, nilitumia pesa yangu mingi sana, na hiyo pesa yangu baadaye ilikuja through the tactics I was using. Nilikuwa najifanya marafiki na hao watu, lakini waliona kama they misinterpreted my tactics. So mimi kenye nitasema, kenye utaandika kwa hiyo report yako, ni wewe unajua. But nikirudi kazi ama si, kama sitarudi kazi, sina any shida na nini, sina shida yote na Tom. Mtu yote mwenye aliniekelea maneno, I don't have any problem with them. Acha Mungu afanye kazi yake. Na Sina Dave pia nimemshukuru sana. Aliniekea hadi maneno nimekidnap bibi yake. Hebu ukiona mtu kama rafiki yako ati amekidnap bibi yako, anajifanya rafiki. It is ridiculous. So wajua angeweza kuniamini kwa sababu ni ukweli bibi yake alikuwa kidnap. Tukajaribu sana sana hiyo nini yote, watu walikuwa wanajua. So ni hapa bado tulikuwa tumepatana. Na ndio maana nilikuwa nasema hata ukinipigia simu mara nikiwa busy kiasi gani, nitajaribu juu chini nifike hapa. Ndio nijue. Hata leo nilikuwa nakuja nione zile evidence zenye Toma alikuwa anasema. Lakini mambo yake ni vitisho, sitaongea mengi kwa sababu mimi hata mimi nilikuwa nataka kujua ukweli. Na ukweli nishajua, na hayo yote tunaachia Mungu. It's okay. That's right. In case nirudi kazi, bado tutaendelea kufanya kazi. In case utakuwa unanihitaji, nitakuja. And I'm very, very ready to work with you. Najua uko na kesi mingi sana. Na hata kama sahi hauna, kulingana na ile kazi yako, unakuanga na kesi mingi, unapata kesi mingi. Mimi ile kidogo yenye napata yanitosha. Sitaki mtu anilipe juu nimefanya hivi na hivi na hivi. Ni utakuja kusema ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa umelipwa. So kama kuna ile grudge ulikuwa nayo na mimi, nitakuomba unisame. Nilikuja kukupiga hapa, hiyo nilikuja kuona ni makosa kwa hii nini yote. Hiyo ndio ile makosa mimi. Wewe mimi pia ni binadamu. Hiyo ndio naona peke yake. Lakini nilikuwa nafanya hiyo juu ya hasira. Ndio hata hao wengine waone kama rafiki yake ndio anapigana na yeye, huyu mtu ni mbaya. Ni mbaya juu walikuwa nataka mimi niseme mimi ni mbaya. So
mimi kwenye ulikuwa umenikosea mimi nilikusamea mikitambo sana, mimi siyekangi maneno kwa roho yangu. So kama utanisamea na next time in case kuna kazi ama kuna mwingine atahitaji usaidizi, feel free to contact me. Asanteni sana. Okay, that's well taken. Okay. Yes, Mr. Ndolo. Ndolo. Ndolo amelala. Ndolo amelala. Ndolo, amka. Yes. Oya. We. Hatuko usingizi hapa. Where we've reached, Mr. Dev? Yes. Mr. Ndolo? Yes. How do you feel now? Very okay. Do you have a testimony that you can tell concerning this case, since we started probing this case? Kitu yangu ya kusema kwamba, acha kwanza nitangulie na kushukuru sababu mlishughulika pia na Babu akaweza kufika hapa na akaeleza mengine mengi yaliyokuwa kiendelea na mimi sikuwa naweza kuelewa, na ikanifanya nielewe kilichofanya niwe nikiteseka huko kuhusu hawa wasichana na hii kuzungusha na yote ya mapesa na nini. Lakini pali imenifikia sasa kimaisha, nasikia nimechoka na magrudges, nimechoka na hii mkimbizano ya hiyo kitu nilifanya ya uchawi. Lakini at least ikakuja kufika ni kama imeleta suluhu kidogo, sababu ile kitu ilikuwa inafanya unisukume sana, at least nimepata mwangaza yake kweli. Sasa ile kitu ningekuomba, kusibaki mtu na roho yake ati mimi nikitoka hapa tutaenda kukimbizana naye ati kuvenja manini. Pia mimi nimechoka, ningependa wakati wangu wa mambo zangu. Na na ningependa pia, ni kweli nilifanya makosa na nikateseka watu, lakini pia mimi nimeteseka. So ni before nisameheane kwanza mimi mwenyewe, niombe msamaha kwa wale wote ambao hii kitu imewasumbua, wametumia pesa, wametumia wakati wao, roho zao zimekuwa zikidunda kwa nguvu wakijiuliza what next. Naomba msamaha wote kwa jumla, kwa yeyote aliyehusika. So pia nami ningependa kusamehea wenyewe walitafuta njia tofauti za kufanya watafute pesa kwangu na kwa kuchukua mtoto wa wenyewe, na wale wengine ambao tumesumbuana kwa njia zote. Nichukue tu fursa hii nikuseme, sioni haja ya kuvutana tushinde tumepoteza wakati mwingi. Yes, nimepoteza mingi na bado nitabaki na madeni, kwa sababu unaona zile pesa nilikuwa nimekopa. Sasa nimeona tukishinda tukivutana, unless mtu asikie tu after this, kama mtu atakusikia tu wa comfortable mimi nikienda zangu, kama mtu anaweza nifuata kwa njia yoyote juu namba nilipeana, mwenye anaweza sikia tu anaweza nifuata anipe pesa fulani akisikia ko guilty, na kama anaweza kuwa ko tayari maybe ni pesa ana saa hii, naweza washikanisha tu na wenye hizi madeni, mtu ajiongea aseme vile atakuwa analipa juu nataka kama kutawezekana nikuwe free nikitembea hivyo. Dave aniulizi swali ama alikuwa na chuki na mimi, Stella na wazazi wake, mzazi wake Miriam na mzazi wake. Ningeomba pia Babu nikitoka hapa, kama lazima pesa atafuatilia hiyo, kama hakuelewa kilichofanya aendelee na kuongeza ile idadi endelee kuwa kubwa, anipe muda tu
wakiweza kuniletea ni sawa, na wakishindwa nitangangana huko nje, pesa itakuwa inamfikia ile ambayo sijui ni kiwango gani nitakuwa nikipata. So nashukuru pia kwako vile umefuatilia hii kitu kwa haki, na bado kwa hii kawa ya Dave, hata kama heshima imekuwa tukikoseana, wakati mwingine tunaheshimiana, tunajaribu kutengeneza, lakini mambo inaenda mrama. Niseme tu bado hii kawa yake imesaidia, kwa kuwa mi kusema kweli nilikuwa nimetayarika kufungwa juu sasa makosa yangu. Kuna pale mtu anafikanga unakubali sasa makosa yako, unagojea sasa huruma zake za mwenye mumba Mwenyezi Mungu zishuke. Kama zitashuka, mambo yatendeke ya muhimu. Na ingeombea tu wakati mtotoka hapa, hiyo nimeishi kusema, mwende muongeleshe mandugu zenyu, watoto zenyu. Biashara zingine itakufanya uende upoteze mingi, itakufanya uende upoteze muda, inaweza kufanya upoteze mpaka afya, itakufanya mpaka upoteze amani na mambo mengi ambayo siwezi taja. So kwa mtazamaji ama kwa yeyote anayenisikiza, kuna yale nimesoma katika hiyo vurugu iliyoanzia na Stella kuniuzia mtoto ambaye hakuwa wao. Sasa hiyo kitu imenifanya nikahusika na mambo ambayo sijai tenda na nikafanya, lakini sasa ilibidi nifanye nikifuata pesa isipotelee, lakini ikawa ya kupotelea mingi. Sina mengi ya kusema, niko na mengi ningetaka kusema, lakini kwa saa hivi nasikia mwili inanipeleka, kichwa inauma. Last time nilisikia kuomba kama kunaweza kuwa na usaidizi wowote, msaada wote juu nasikia mbavu. Saa hii tena nimesikia nikawa nilikuwa nataka kutapika, tumbo inanisumbua. Mawazo ni mingi, nimechoka. So, it's okay. Mimi ningeomba tu hiyo mambo isuluhike hivyo. Kama lazima babu atahitaji ile hela anasema, ningeomba tu mbele ya kikao hii, juu najua tu ananisikia kwa saa hii ile yako hapa, ile kuongezeka kwa ile pesa mpaka idadi ifike kubwa vile anahitaja, at least ameweza kuelewa ni kwa nini nilikuwa na promise pesa na sileti. So kwa mawazo yake akiketi aende afikirie ni pesa ngapi at least anaweza kata baada ya kuelewa ni nini kilichokuwa kinaendele. Na nitashukuru, na mimi pia nashukuru, nitashukuru pia mkiniweza kuniruhusu niende at least nikaweze kuendelesha mambo mingi. Sitafuatilia mambo mengine, nitakuwa nimeridhika juu hii chanzo yote ni mimi nikosa kufuata njia inayofaa ya kuabduct mtoto. Zo mimi ni furaha ilikuwa imenishika sana kwa sababu ya kununulia ule mtoto. So ile furaha iliyomfumba sana macho na nini, pia mimi nikaa kama nimepumbazika kwa ile furaha yake iliyomshika, unaona? So nikaona ni kama nimefanya the right thing. So mwenye ananisikiza aelewe kwamba hii kitu ilianzia kununua mtoto kwa njia isiyofaa, kwa sababu kama ningefuatilia na makaratasi birth certificate zake, majina, alizaliwa wapi, kila kitu, haingefika pale pa kumnunua. Juu najua Stella na Miriam hata kama nao walikuwa wanatafuta pesa kwa njia isiyofaa, maybe sababu ya mashida nyumbani na whatever, huyo mtoto singeweza kuwa nimepeana pesa, sababu kuna haki ingekuwa imetendeka hapo. Hakuna makarata za kuonyesha zile nini documents za kuonyesha mtoto ni wapi, majina yake, DNA zake. So mimi ni mwanzilishi wa hiyo, lakini ningesema yeyote anayenitazama na anayenisikiza, ni furaha ilikuwa mingi kwa sababu ya kuona ule mwanamke alikuwa ananunulia mtoto. Ameshikwa na furaha mingi. Alimeishi kutamani kuitwa mama mtoto fulani. Ameishi kuwa na company ya mtoto ambaye anaitanishwa naye hapo. Bila niliona hiyo furaha ikakuwa ni kama ndio mwisho, na ikaona sasa hakuna jambo lingine litaleta shida. So
kwa wote, hata huyo mama Joina na baba Joina, kwa yote waliopitia. Tulimalizana na wao na wakanipea pesa, nikapelekea zingine kwenye zinaenda uko uko. Zio pesa zilikuwa zinaganyika hivi. Wafikiwe na pole zangu na msamaha. Wewe Dave, siji kama nimekukosea, mimi umenikosea, lakini wewe kama nimekukosea, mimi yangu kwanza nimekuomba pole, nimekuambia pole na wengineo. Asanteni sana. Right, Mr. Dave. Yes. Mm-hmm. Dollar spoken. And in that case, yes, I know many have been following it. Yes. According to my report and investigation that I've carried out, I want to cement this case in this manner. Kidogo, kidogo, I'll give you a chance. Because we've also released other people, and when you follow up very well, Mama Stella needed justice from Dolo because her daughter was missing, right? Yes. Has she got her daughter? Yes. Two, Babu wanted his money back. Well, yes, Babu has gotten some of her money, his money, and what is remaining is on me, who bear the cross of carrying Miriam's cross, right? So I think the case between Babu and Dolo, yes, we can wrap it. Right, I'll give you a chance. So, the case between Dolo and Tom now. Yes. Dolo. Yes. Do you have anything that you can say about Tom? Is Tom owing you anything that you'll demand from him? Yes. Yes. So, when you say that, wait. Wait, come up, come up. Come up. Cappuccino. Wait, you want to disagree? Well, that one is the case between, that wait. One, what is the case between you, be, of money? Something of money, or what do you need from Tom? Yes, I need a little So I want to ask you this. Well, if you still have case with Tom, do you want to still go in? Because when it is time in terms of mambo ya witchcraft, ndio hapo na malizia. Unaona? Is we are witchcraft ndio nataka ni malizie au wote wakue released. Unaona? Kwangu kwa roho yangu. Yeah. Tumalize hapo. Mimi tumesumbuana sana na hakuna pesa yangu inapatikana. Isipokuwa tu hii sasa Mama Stella amepeana. Ya mtu anaitwa daktari na bibi yake. Dave nilikuwa nimemwambia nipatie 200 akanipatia akanipatia 100. So niko na 400 ya ile familia yenye mtoto. Na niko na sasa 200 ya Mama Stella. So and again another 200 which will come from Mama Mary. Yeah. Hiyo ni 800. 800. Kidogo tu. Oh. 800. Oh yeah, so I think we can offer him nini. Ambia polisi hapo, ampe nini. Ampe kanguo, avai yes. Kwanza. Eh? Okay. Avai ndiarudi. Ambia polisi hapo nje, wacha kuwela naraka mwana. Ambia huyo polisi mwenye kwa hapo kwa mlango. Sasa hiyo. Hapo. Sasa hiyo. Sasa hiyo ya familia ile, ikuwa 400 ile ya familia daktari. Ya Mama Stella imekuja 600 na hiyo sasa mamilia umesimamia wewe ukasema ataleta hiyo ni 800 na kuna sasa hiyo 100 ya division ni 900 naona so mimi yao sina mambo na wao hiyo wacha iishe hivyo juu sasa acha mwenye alikuwa ananiweka wasiwasi ashapatikana
Mambo na Tom na yeyote mwingine ambaye ako na pesa zangu. Juu nasikia afya yangu ni kama inaendelea kuleta shida. Wacha niseme tu juu babu amekuja pana amesikia kila kitu. Niko comfortable juu pia wao ni binadamu. Maybe wanaweza kosa ku accept makosa hapa wakisikizwa na watu. Lakini wako na roho. Maybe inside anasikia ako guilty, lakini maybe anaona makosa ya kuwa niko hapa. Ongea, lakini maybe anaweza taka tuongee nyuma attend. Ama anitafute kando. Aniambie mimi najua ABCD but singeweza ku accept ama hii kitu endelee hivi. So mimi naweza sema akisikia kwa comfortable officer kuniletea yenye ataweza ni sawa. Kama hata atasikia kwa sawa mimi nitamwacha hivyo tu juu sasa vile naona sitatoshanisha afya yangu na pesa ambazo zinaweza toka siku moja ufanye biashara. Biashara ikisha kukubali unaweza toka hapo tu na ufanye kubroka shamba mtu anauza shamba yake na upate million ama 2 million dev. Hizo ni vitu zinaipatikana. Unaweza toka hapa nje upate mtu anauza gari akwambie nitafutie mteja. Niko na kila kitu iko tayari. Ninauza milioni moja. Wewe ndio wambie mimi nauza niko na gari nauza 1.5. Mimi nitamwacha hivyo. Kenya waleo mimi nimemwacha hivyo akisikia ataniletea, aniletea kwa sababu pesa hata yenyewe silinganishi na bibi pia alienda. Hata kama hako amepata mtoto story yote waelewe ili itendeka nikitafutia ule mwanamke mtoto. Kwa wanawake wanao wasikiza hii kitu ni